high priest. Neofumaku Cup. My name is Bornvicious. Has beats on the 1-2. Derrickel. Nani wabapa makaba chite suspend. Tumeni mose nangu hapa swe chambalu ben. Shima pepo adabu puto waku blue wali. Ngata pefo mamila koni shuka blue wali. Isha mutulo chila sande shama salali. Na vamu kabe nevalio kwa bula saladini. Lyoze mangucha luwe mbuta baru shimike. Pasika wanse lama beef kawe na chimike. Awe father fiaya sana temu hatutu mpike. Shiwe lala unjitu na la afuatum again. Nani wabapa makaba chite suspend. Tumeni mose nangu hapa swe chambalu ben. Anguila eneyo valiaze body of Christ. Kundo yuku wina mira kukulia mashoti kat. Kundo mkotaba sambiwe na bakwete bodyguard. Mwalisi shabantu sabe kuno banu shaka spin. Na omu tulo no mupi na tula 5 pin. Blazi leader yangu josi na tulanga min. Fya kulanga ba mushilo ingi sheni pin. Father. Wakuliza munyumba yako. Munyumba yako. Wela futi uko. Mwone village tika kuchech. Fidia wale shele na fiti ampa kuchech. Nge mwona so weto muchi sokoni kuchech. Nge fi wali suminisha somoni kuchech. Papa na promo kodava na kuwa next bet. Pule na imita jiko nipa suspect. Nani wabapa makaba chite suspend. Tumeni mose nangu hapa swe chambalu ben. Perelo fwa siyo promotion. Sister Jen, Milo overnight mupa mushot. Financial breakthrough balika 10 screen. Shikwati chili munji la kena itacho skin. Machesh DVD, ngani kuitwa lalola. Lekangu pale wikanda vai wenga wafoda. Nabate musha malumbo kuchila mweva vapele. Shibwela wangu fipelele na papene. Father. Wakuliza munyumba yako. Munyumba yako. Kanji Dola, BWK, Zerayo Ing, Has Beats on the 1-2s, Power Life, YG Mayday, Mr. Mwila, are you there? Pastor, you're a demon. You're a pastor. You're a demon.